I hope you are giving the marks. Now, Mlamse Kabanja, you greet them, those visitors of ours. Karibuni wageni wetu kwa jinja. To your slide is empty and Bahamaina. Uhuru Kenyatta. Okay, wewe ulikuwa msafara. Mpaka ndio mpaka chini. Kali mkoe mpaka chunga chunga mimi kuitaka. Mubenga msubulo okola chi. Kujidije bana akema. Watele majie. Babo HT. Ichiru ni tukisime nge chibi tuchivu mirile. Tosu ula kuwa gana musa unga alimu atirara ganti ugula morino kuniona. Baba nota sima. Ndi kusabasi ngobo ikiriza ntuke kwa onsimo kusumesa kuwa sumesa. Otabanga abana bangoli kudaba bribe baka weka singe. Mwana mwalo yu mwiri za kazi. Baba ife Kenya tusalama zima. Kubanga nini laba uchiti tutamu bribe. Thank you. DJ, give them a song. As you go over to the medical schools, I make sure you get the pharmacy, organize the doors of anyway. Yeah. I'm going to go to the hospital.